Kapombe Shomari, nafasi nzuri kwa Simba. Ingiza mpira ule tu mchaza na utema. Weka ndani kule Kichuya. Chiza Ramadhani Kichuya. Moja kati ya viungo wa shambuliaji ambaye hajafunga muda mrefu. Kwa mara ya kwanza msimu huu wa TPL. Anakwenda kambani na mashabiki wa Simba wanapunga mikono ya heri wakifurahia kile ambacho amekifanya. Chiza Ramadhani Kichuya, Simba Sports Club, mfalme wa nyika, anamtafuna hapa Simba Afrika, African Leo. Anakwenda kumpongeza na kumpa hagi ya furaha Shomari Salum Kapombe kwa kazi nzuri aliyoifanya. Take Chiza alikuwa kwenye eneo la kuotea, akauacha mpira ule na Shomari Kapombe akafanya safari. Alichokifanya Shomari ni kuingiza ndani na Tony Chazi akafanya makosa baada ya kutema. Chiza Kichuya akamalizia katika pitch. Ni eneo sahihi kwa wakati sahihi.